Mama, kuna tatizo limetokea kwa Angela. Ndio, najua aliniambia. Ila usivunjike moyo. Kuna namna ya kumsaidia. Namna gani hiyo mwalimu? Anaweza akajifungua afu akaendelea na masomo. Mwalimu, mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa ya mwanangu kurudi tena shuleni. Kwa hiyo Angela anaweza tena kurudi shuleni? Ndio, upo. Asante mama. Nakusikiliza mwalimu. Basi usijali. Wewe kaa na mwanao, kama atakubali kujifungua akaendelea na masomo, basi nafasi bado anayo. Hamna shida mwalimu. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Hata Angela mwenyewe alitamani sana mwanangu kusoma. Sasa mama, mimi sio mkaji sana, ila kuna kiasi kidogo nataka nikusaidie. Ili kuweza kusaidia kubadilisha biashara. Sawa mwalimu. Unajua mabinti zetu na maisha yetu jinsi yalivyo, bila kuhangaika hawafiki popote. Hamna shida baba, tutazungumza naye Angela, atasoma. Sawa. Angela anapenda sana kusoma mwalimu. Sasa hiko kiasi kitakusaidia kubadilisha biashara. Uachane hii biashara ya kuzunguka mitaani kwa sababu hali yako bado haijaikava. Nashukuru sana. Ubarikiwe baba. Pia Angela akija utampa taarifa zangu kuwa nilikuja kumuona naye. Hamna shida mwalimu. Haya. Haya. Sijui nini niseme juu ya dunia, maana vitu vingi mfano tavitolea, majina mengi nitaitia dunia. Bado sijui kama yatatoshea, ila acha tu niweze kuiongelea dunia. Wanawake wao na kuzaa ni wajibu wao, kulea baba yoyote mwenye pesa. Yani pesa ni chanzo cha kuwatesa watoto. Matajiri wanaona mali zao ni muhimu kuliko utu. Wanalinganisha utu na mali, wanafananisha utu na mali, wanaacha utu, wanaheshimu mali. Utu wa mtu ni muhimu. Inaonekana ni kama wewe mwanaume, kama maji yanavutia yametuama, watu na bila kujijua wanaingia. Vipi, mbona ulikuwa unakuja kwangu, mbona unaondoka? Sasa nije kwako mimi ningekuta hadi chini hapa na umefunga. Jamani. Alafu kuja hapa napiga simu wewe upokei, ufanye chochote, sasa nimefanya kitu gani? Kumbe ulinipigia? Samahani. Kuna sehemu niliingia, nilikuwa mlio. Sasa sauti baada ya kutoka kama hivi hujaona message, hujaona simu. Samahani kwa hilo pia. Karibu. Haya, hamna shida. Mimi nilikuwa nimeleta vitu vya mtoto hapa, mama aliniambia kama nabaki. Sawa, karibu nikupokee. Karibu, unapokea. Tunaingia ndani hapa ndio kuchambulia vipi? Ndio kwa hakuko sawa leo.
Sasa unataka mimi leki ili mimi niingie ndani kwako, yani uende usafishe upake manukato sijui ndio pale vizuri Mimi bana, leo lengo langu nimekuja kumuona mtoto full stop. Masuala si ya vitu vingine vya ndani kwako kwa vizuri mimi hapa nusu. Kwa hiyo tuende ndani kwanza tulipoona mtoto afuka. Sikwambia kumbe. Mtoto yupo hapa. Mtoto yupo kwa bibi yake. Sasa hizi habari za kila siku mtoto hayupo. Kwa hiyo mkishafika hapa mtoto hayupo. Na unampelekaje mtoto kwa bibi yake pasipo kuniambia? Au tukiachana hayo, mtoto hayupo. Unakuja kunanipigia kelele ofisini si matumizi sio na nini wakati mtoto hayupo nyumbani. Ina maana mtoto anayekoroka kutoka kwa bibi yake. Naomba nisikilize vizuri. Mimi bwana nimechoka hizi drama. Nimechoka. Cha kwanza ninaomba nipatie cheti cha mtoto. Ninahitaji kwenda kumfungulia bima. Angalau punguze hizi kelele. Apate bima afya kwanza hapa nyumbani. Kwa masikini na kusababisha majuto yasiyofutika kwenye maisha ya watoto ya. Sawa, atakaporudi mtoto atakuja nacho. Ndimwacha nacho kwa bibi yake. Sasa anakuja cheti siku ndani. Atakuja nacho. Sikiliza. Ninakupa siku 3. Naomba ili jambo liishe. Nimeshachoka kuzunguka. Ndani hizo siku 3 ikifika Jumatatu naomba hicho cheti nifanye ninachotaka kukifanya. Full stop. Mambo mengine ya kwanza kupigizana kelele hapo. Sawa. Shika tu. Za kusingiziwa kijito dunia kijito kidanganya watu dunia kijito. Matajiri wanaona mali zao ni muhimu kuliko utu. Wanalinganisha utu na mali, wanafananisha utu na mali, wanaacha utu, wanaheshimu mali. Utu wa mtu ni muhimu. Inaonekana ni kama mto unavutia, ni kama maji yanavutia yametuama. Watu na bila kujijua wanaingia na kuogelea, hawajui gumu njia ya kutokea. Dunia kama kijito kidanganyacho watu, ukiingia ni ngumu. Kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho dunia, kijito duniani, kijito kidanganyacho watu, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho dunia, kijito kidanganyacho, kijito. Wanadhulumu haki ya mzazi wa kiume kwa kujali pesa, mwonekano, umaarufu, kuhamisha haki ya uzazi kwa mwanaume mwenye pesa, familia kuwachagulia watoto wao nani wa kumuoa
bila ya kujua watoto nao wana haki, wana moyo wa kupenda hata kwa masikini na kusababisha majuto yasiyofutika kwenye maisha ya watoto yao ya baadaye. Masikini naye anategemea elimu, bado elimu isimsaidie, kisa umasikini wake. Wenye pesa wanafanya uhalifu na kuhonga pesa kuficha maovu, huku masikini wengi wakipotelea jela kwa kesi za kusingiziwa. Kijito dunia, kijito kidanganya watu, dunia kijito. Habari zenu? Salama kabisa. Za nyumbani? Nzuri. Uko poa? Uko poa. Aisee, vizuri sana. Vipi kuhusu hali ya mama, lakini anaendeleaje? Kama kidogo leo na hali yake sio mbaya sana. Anaendelea vizuri. Sawa. Mama anaendelea vizuri. Na vipi kuhusu wewe? Umeridhika kuishi maisha haya? Kwa kweli mimi nimeridhika na kila kitu. Maana nikizidi kuforce nitafanya vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kumridhisha. Kwa nini unahisi hivyo? Yaani mimi kwa mawazo yangu haraka haraka nilikuwa nawaza, unaonaje kama ukirudi pale shuleni ukaongea na mwalimu akaona jinsi gani ya kukusaidia? Sawa, lakini nikiendelea kujiforce nitajikuta tunafanya vitu vingine vya ajabu zaidi. Ni bora tu niachane na hili jambo kwa sasa hivi. Sawa. Kule kwa niwapeni ndizi. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Leo anapenda kula huyu. Sasa kula ndo kipaumbele mwanangu. Una lolote kwenda huko? Sio. Maisha mema, ngoja tukutwishe na mzigo wako. Haya. Kwa elimu. Haya poa. Haya.
Nikuja kimya. Sasa nje nifumanie. Unafumania upe. Nabe. Baby. Lakini leo unaonekana huko sawa baby. Nini shida? Hapana. Nadhani uchovu tu wa kawaida. Basi mmefuta kwa sawa usijali. Yaani mimi Frank sije kuzoea kuwa hivyo. Yaani wewe ni mtu strong sana. Lazima kuna jambo kubwa tu ambalo linakusumbua. Hebu niambie basi, huenda nikakusaidia hata kwa mawazo. Unajua kuna vitu vingine naweza kukwambia lakini bado sipendezwe navyo. Naamini tu kwamba muda si mrefu naweza nikaa sawa usijali. Jambo la kawaida tu. Umeanza lini kunificha mambo makubwa kiasi hicho? Halafu naweza nisipendezwe nazo na kwamba unataka kuniacha? Sasa yani nikuache mpenzi wangu niende kwa nani? Msikilize. Kuna jambo tu kidogo linanitatiza ambalo sikupenda ulijue kwa kweli. Lakini ni kuhusu mtoto kwa yule mwanamke. Ile asubuhi nimetoka hapa nimeenda kulikuwa ameagiza baadhi ya vitu nimepeleka, lakini nimekosa tele nafasi ya kumuona mtoto face to face. Kila nikijaribu kufanya sababu kibao sizo na msingi na achaje kwa hiyo. Kwa hiyo unataka kuniambia umeenda tena nyumbani kwa yule mwanamke? Yaani umeenda tena nyumbani kwa yule mwanamke? Wakati unajua kabisa umeondoka bila hata kuniambia. Na unajua kabisa ugomvi wetu mimi na wewe waga ni upi? Kingine unaendaje sehemu ambapo mtu hakuonyeshi heshima yoyote? Nakuelewa sana. Lakini ninachokipambania hapa sasa hivi ni kuhusu damu yangu, sio yule mwanamke. Hebu naomba niamini, niruhusu tu nipate muda kidogo, nipeleke ile jambo mahakamani. Nataka nipate ufumbuzi kuhusu mtu at least kisha maliza haya mambo, baki kuwa na uhuru. Na vipi huyo mtu unayempambania hapa, huyo mtoto? Kumbe sio mtoto wako. Uenda na baba ambaye anamsaidia kila kitu, yeye ndo anayemhudumia. Uone kwamba utapata aibu? Kweli sina jibu la kujitosheleza kuhusu hilo. Lakini ninachokiamini mchakato huu unaweza kunisaidia kunivusha pakubwa sana. Kuliko haya mambo, hizi drama nimeshazichoka media. Mambo mengi anafanya yule mwanamke. Kwa sio sawa. Mimi niamini tu. Nipo muda kidogo nikishamaliza ile jambo naamini chochote utakachokipata. Ni mtoto wa kwangu, sio wa kwangu. Lakini bado utakuwa nimepiga hatua nyingine. Kingine ni kwamba nachohofia mimi sasa hivi. Mimi na wewe tunaweza tukaoana uko humu ndani. Kesho na kesho kutwa anakuja mwanamke kupiga kelele hapa kisa matumizi ya mtoto. Wakati sina uhalali. Sina kujua kwamba ni halali kwangu au ni kwa nani sijui. Ili ruhusu tu nipate ndogo tu. Nikishamaliza tu hilo basi. Sasa ninachotaka kuambia ni hiki. Yaani wewe fanya yote nisije nikamkuta mwanamke humu ndani. Nikimkuta mwanamke humu ndani utakuja kutoa maiti mmoja. Sajaki. Unaenda wapi mpenzi? Umekuja wewe. Nilikuja njiani, nimekuja hiyo vipi? Mama amenikurupuka, nimekuja haraka mzio. Mpaka na hisi joto. Shoga yangu. Mwaka nisipooa na wanaume, basi nitajikuta nimeangukia magereza. Kuna nini tena? Umefumaniwa nini? Bora hata ningefumaniwa shoga yangu. Lakini kwa hili yamenikuta mazito. Hasa tatizo ni nini? Unazunguka, unanizungusha. Sikuelewi mimi. Tatizo nini? Shida ni mtoto. Frank amekuja hapa nyumbani leo. Kaleta zawadi za mtoto za birthday. Nilimdanganya namfanyia mtoto birthday. Kaja na zawadi. Na kaja na kubwa kuliko. Kaja anataka cheti cha mtoto cha kuzaliwa. Na kwenye cheti sijaandika jina lake. Unaandika jina la mwanamke tofauti. Unajua mimi sikuelewi. Hebu funguka.
Ni nani baba halisi wa huyu mtoto? Asikuelewe, mara Frenki, mara sijui nani. Naona nizungusha, sielewi. Hebu niambie baba halisi wa huyu mtoto ni nani? Hapo kusema ukweli, mtoto ni wa Frenki. Ila sasa huyo ndiye naye. Amelea mimba tangu changa mpaka najifungua ipo karibu na mimi. Nachoka. Sasa light show yangu, unachukuaje damu ya mwingine na kumpatia mtu mwingine? Hali ya kuwa unajua kabisa damu ya mtu haipotei. Leo unakuja kuchukua damu na mpa mtu mwingine. Inakuwaje hapo? Mama, nimekuita shoga yangu nisaidie. Unishauri nafanya nini? Unajua ishu ya cheti cha kuzaliwa ni ishu nyeti na kisheria. Ukitaka kubadilisha jina mpaka kwenda mahakamani kwanza ukaape na urudi kubadilisha. Lakini hata hivyo lile jina la mwanzo halitoki, bali linaongezewa tu lile jina la ziada. Sasa leo itakuwaje? Si utalikoroga rafiki yangu? Shoga yangu, sasa mimi nafanya nini hapo? Na amenipa siku 3 nipate cheti cha mtoto. Unajua hivi vitu siku hizi vinaingizwa kwenye mfumo wa kidijitali. Leo hii na Frank wewe unamjua kabisa ni msomi. Akishakuja kugundua hili, akitaka kuchunguza kile cheti na akagundua kama ni fake, utafanyaje? Si utalikoroga zaidi wewe? Sasa mimi nafanyaje kwa shoga yangu? Nahitaji msaada wako unisaidie. Lakini sawa. Sikiliza, mimi kuna mtu namfahamu. Anafahamu haya mambo. Ni mtaalamu kidogo. Sasa mimi nitamtafuta, atajili naye. Haya mambo tutayamaliza, wala hamna shida. Asante. Nashukuru na kutegemea. Yaani ukiwa na mimi, wewe zangu siku zote ni mshindi. Hakuna kinachomshinda. Sawa, shukrani. Sindo mabepari wa hili jiji wa mjini. Mimi ni usiofu. Kila kitu kikinda. Sijali. Acha uchicheto wewe. Kidanganyacho dunia, kijito duniani, kijito kidanganyacho watu, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho dunia, kijito kidanganyacho, kijito wanadhulumu haki ya mzazi.